kanyu nakuwa mjajizi, umekuwa kivilio ndani ya maisha. Niasante kwa uzima, niasante kwa afya, niasante kwa mahitaji ya mandani ya maisha yetu uweza kuachilia. Niasante kwa maana Baba, hata kwa gharama za huduma umetupa kule, na kushukuru na kuinua katika jina la Yesu Kristo. Baba, onekana tawala zili kutenda, zili kusimama, zili kutenda, zili kudhihirisha kwa kila mmoja na gharama ulizotupa. Kazi uliyotupatia Baba, tukazidi kuitekeleza na kuitenda kulingana na mapenzi yako. Tuonekanie, tutetee, tusimamishe Baba, unaweza vyote. Mbinu zote na ujanja wote wa mwovu shetani wa kutaka kututeka nyara, kutaka kurudisha nyuma, Baba tunakataa katika jina la Yesu. Baba, chukua usukani, ukaonekane, kwa maana unaweza vyote. Naomba tukiamini katika jina la Mwana Yesu Kristo aliye give you
Sema ni asante kwa kibali na neema ambao umeachilia ndani ya maisha yetu, na hata baba katika pembe zote za dunia, baba ili kusanyika kushukuru na kuinua wanaokuinua na kuabudu katika roho na kweli, pembe zote baba kushukuru na kuinua, hata kwa wale umeweka gharama zako zote dunia mzima kwa ajili ya kazi yako kuendelea, tunaweka mikononi mwako baba, onekana tawala mahali falme wa falme, mbinu zote na falme za dunia kuzuia kazi yako, kuzuia uwepo wako, serikali na mamlaka na falme na mbinu za ujanja za kishetani baba tunakataa. Baba onekana tawala kwa maana ni mfalme wa falme, na kushukuru tunakuinua, tunasema ni asante baba, tunajiweka mbele zako tukijua kwamba sisi si wakamilifu, sisi si watenda mema, tumeasi, pengine ni kwa kunena, pengine ni kwa kutazama, pengine ni kwa kuhukumu. Baba tuoshe, tutakase, turehemu katika jina la Yesu Kristo, na kuita asubuhi ya leo baba ukatuoshe kwa damu yako, tukawa vyombo vilivyotakasika, viongo vilivyo baba hai, dhabihu za hai machoni pako, hata ombi letu baba lisije likawa ni kelele machoni pako, bali ikawa ni manukato baba, tusaidie tuonekanie kwa maana unaweza vyote, tawala kila mmoja kwa maana unatenda, vizuizi, vikwazo na mipango ya mwovu shetani tunakataa ikapate kushindwa, tawala kwa maana unaweza vyote. Ni asante kwa ukuu wako na neema na kibali, katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Oh,
Yanawezekana.
baba letu Jehova, baba tunalinua jina lako baba, tukisema ni asante. Asante baba kwa uwepo wako, asante baba kwa mambo makubwa ambayo unaendelea kutenda juu ya maisha yetu Jehova. Asante Bwana kwa ibada ya leo Jehova, nimekabidhi mkono wako Jehova. Ingia Jehova ukatawale kila jambo Jehova, ukatawale kila hanga yote Jehova, baba tunakukaribisha Jehova, ukaweze kuongoza mazia sawa sawa na roho Mtakatifu Jehova, maana wewe umekuwa ajabu juu ya maisha yetu, umekuwa ajabu hata juu ya kazi zetu Jehova. Tunalitukuza jina lako Masia, tukisema ni asante asubuhi ya leo. Asante baba kwa ukuu wako Jehova, asante baba kwa upendo wako ajabu, maana wewe ni Mungu mkuu Jehova. Uinuliwe Jehova, upewe sifa Jehova, maana wewe ni Mungu mkuu.